changamoto? Changamoto nyingi, kwa sababu unajua sasa ukianza familia ingine inakuwa changamoto. Naye mama ni wale alikuwa very protective. Kwa hivyo yeye alibaki na kakatu. So my dad, mimi katika familia yetu ndio nimefuata sana my dad. Na mimi ndio nafanana my dad. Yani mlikuwa marafiki? Yes. Mamangu akija hapa, yeye ni kama chotara. Sasa utajua ni utashanga mamako. My brother's the same. Lakini mimi ninafanana babangu. Kwa hivyo mimi nimemfuata baba, mimi mwenyewe naangalianga baba yuko hapa. Hata kitambo, ako vipi, nini, ana nguo. Kuna anti yangu pia aliaga, nilikuwa naenda kwa anti yangu, nafika namwambia senda uite baba. Taka nimuone. Namuonea kwa anti huko ushago, anakuja. Hata nishambebea wa mama. Unaona hizi nini groups za wamama mlienda wanaendanga ku visit wazazi. Aha, nilienda nika visit babangu. Lakini kwa sababu siendi siwezi enda kwa mamangu mdogo, nikamuita kwa my aunt. Nikamwambia kuja nikusalamie, nikuone, nikujulie hali. Lakini sasa siku hizi yeye anakuja. Anakuja. Wakati huu kutengana kwa hawa wawili, kama mtoto na watoto wale wengine katika familia yenu, kuliwaadhiri namna gani? Si mchezo, kwa sababu wajua wale vijana huwa wanaendelea na hasira mpaka